Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu sana katika jina la Kristo Yesu. Majina yangu ninaitwa Pastor Dohio. Nimeokoka na nimetoka pale Gikabura na hubiri na CFF Church Gikabura. Na Gikabura iko Kikuyu constituency in Kalai ward, na nimekuja hapa ili niweze kukuletea neno la Bwana la mwaka mpya. Na ninashukuru kwa sababu ya kukaribishwa katika mahali hapa niweze kuleta neno la mwaka mpya katika jina la Yesu. Na kwa sababu ni wakati wa maombi, ningependa nikaweze kuongea ujumbe unasema ya kwamba kumwamini Bwana ama trusting in God. Kwa sababu katika kila jambo unapofanya katika dunia hii na katika maombi yako unastahili kumtumainia Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Na tutaanza na neno katika kitabu cha Proverb 3 na mstari wake ni 5. Proverb 3 mstari wa 5. Hapo ndipo tutaona neno la Bwana linasema ya kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Jambo moja Mungu anapenda kwa kila mwanadamu na kwa kila Mkristo ni ya kwamba moyo wako umtumainie Bwana. Bwana apewe sifa. Wakati kama huu tunaomba na tunaweka msingi wa mwaka katika kuomba na kuamini Bwana. Mungu anataka moyo wako umtumainie na moyo wako wote bila kutumainia mambo mengine, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa ya kwamba aseme ninamtumainia Bwana, lakini uone akitoka hapo kuomba unaona ya kwamba anaelekea kwa mwanadamu. Hiyo ni kusema ya kwamba haukuwa umemtumainia Bwana na moyo wako wote, ulikuwa 50-50. Ni vyema kuwa 100% kumtumainia Bwana. Na anasema ya kwamba wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Watu wengi huwa wanasema ya kwamba kama ako na biashara anasema ya kwamba ni akili zangu, lakini washa nikwambie katika kitabu cha Deuteronomy inasema ya kwamba ni Mungu hupeana uwezo na nguvu za kutengeneza utajiri. Kwa hivyo sio kwa akili yako, na ndio Mungu anasema ya kwamba umtumainie na wala usizitegemee akili zako. Watu wametegemea akili zao sana katika dunia mpaka wamekosana na Mungu, na ndio unaona ya kwamba kuna delay ya maombi mengi. Watu wameomba kwa sababu wanaomba lakini wanategemea akili zao. Unaona mtu anaenda mbele za Bwana anamwambia Bwana, naomba ukaweze kuinua hii biashara, naomba ukaweze kushikilia hii ndoa yangu, lakini Mungu anapoangalia, kwa maana yeye hutazama moyo, anaona ya kwamba unategemea akili zako. Lakini mwanzo anasema ya kwamba umtumainie Bwana kwa moyo wako wote, bila kutegemea kitu kingine, bila kutumainia kitu kingine. Wakati huo utaona maombi yako ikijibiwa kwa haraka. Na inasema ya kwamba verse 6, katika njia zako zote mkiri yeye, in your ways, katika njia zako zote umukiri Bwana, kwa sababu Mungu anaweza kukubariki katika njia zako. Kile anangojea ni ya kwamba ukaweze kumukiri. Ndio anasema umtumainie na moyo wako wote katika jina la Kristo Yesu. Tuko katika mwaka mpya na tuko katika mwanzo wa mwaka. Hii mwezi wa Januari kuna mambo mengi sana. Wakati tulikuwa tunavuka mwaka, niliona kila mtu na kitabu anaandika ile mambo angependa Mungu amfanyie katika mwaka huu, na ile mambo hangependa katika maisha yake katika mwaka huu. Hiyo yote itafanyika kwa kumtumainia Bwana na kutotegemea akili zako. Bwana wetu apewe sifa. Utaona Bwana akijibu kila jambo lolote ulisimamisha mbele za Bwana, because anataka umtrust yeye mwenyewe katika jina la Kristo Yesu. So kwa njia zako mukiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Verse 7 inasema ya kwamba usiwe mwenye hekima machoni pako. Usiwe mwenye hekima katika macho yako. Macho yako inaweza kukudanganya. Bwana apewe sifa. Lakini anasema usiwe mwenye hekima kwa macho
yako, na mche Bwana ukajiepushe na uovu. Inaongea kitu kingine pale ya kwamba ukishamtumainia Bwana, namba tu unastahili kumuogopa, umshe Bwana, kwa sababu kumusha Bwana ndiyo chanzo cha kuwa na hekima, ndiyo chanzo cha kuwa na maarifa. So it is good to fear the Lord katika maisha yako, na ukimtumainia Bwana ataona ya kwamba na kweli huyu mtu ananitumainia. Lakini ukianza kuenda kwa njia zingine, Bwana ape sifa. Wakati mwingine tunaingia katika shida, na tukiwa katika shida, ama umeomba kwa miaka ama kwa miezi na umejitolea vitu zako mbele zake Bwana, mpaka unashindwa kwani Mungu huyu atakuja lini? Washa nikwambie, anasema umtumainie na umuogope. Usiwahi kubali kutumainia vitu zingine katika dunia hii, kwa maana utajiletea shida katika maisha yako yote. Bwana wetu pewe sifa. Nishawahi ona mtu akiwa na shida, akiwa na ugonjwa, anasema I trust in God, lakini inafika mahali anavunjika moyo. Unaanza kusikia kwamba ni wapi ninaweza enda. Bwana wetu pewe sifa. Ni wapi ninaweza enda niweze kupata msaada? So unaondoa tumaini lako kwa Mungu, alafu unaliweka kwa mambo mengine. Unaanza kuabudu miungu ya dunia hii, unaanza kuabudu manabii wa uongo. Lakini Bwana anasema ya kwamba umtumainie. Bwana wetu pewe sifa. Na ni vizuri ukiomba Bwana kwa kumtumainia, kwa kumtegemea, ni vizuri uelewe style ya Mungu ya kutembea. Maandiko inasema ya kwamba Mungu vile anavyotembea, anasema ya kwamba hakibii, hachelewi, anakuja wakati unaofaa. So it is good to trust in God and never trust your mind. Never trust any man in this world, but trust in God. Bwana apewe sifa. Na ukimtumainia Bwana, kila kitu unataka dunia hii utakipokea katika jina la Yesu. Na anasema ya kwamba ukajiepushe na kila uovu. Tunaishi katika nyakati za hatari. Dunia imejaa uovu mwingi sana, imejaa mambo mabaya. Watu hawaogopi Mungu, hawamtumainii Bwana. Wameondoa upendo wao kwa Mungu. Wengine wameondoa upendo wao katika nyumba la Bwana, wameondoa upendo wao katika madhabahu ya Bwana. Wanatumainia mambo mengine, wanasikiza vile dunia inaongea. Lakini kuna mahali itafika, huyo mtu atafika kwa kona, aanze kuuliza nani anaweza kunisaidia? Lakini pale mwanzo Mungu alikuambia ya kwamba nitumainie, nitegemee, niangalie, nami nitakuja katika maisha yako. Nataka nikuambie wewe ambaye uko mahali pale unatutazama siku ya leo, mtegemee Mungu wako, mtumainie Mungu pekee katika dunia hii. Hata Yesu alisema jihadhari na mwanadamu, never trust any man. Anaweza kukukosesha njia, anaweza kuambia kwamba hii ndio njia nzuri ya kupokea baraka, hii ndio njia nzuri uweze kuinuliwa, lakini uone ya kwamba mwisho wake, kwa sababu katika kitabu cha Proverbs 16 verse 25 inasema ya kwamba kuna njia ionekanayo ni nzuri katika macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Bwana apewe sifa. Sio njia zote, na ndio amesema hapo verse 6, katika njia yako umkiri yeye. Bwana apewe sifa. So anasema ya kwamba ukishafanya mambo ile yote, umtumainie Bwana, usitegemee akili zako, katika njia zako umkiri Bwana, naye atayanyosha mapito yako. Verse 7 akasema na usiwe mwenye hekima mashoni pako. Hekima ya dunia hii inaweza kukukosesha nguvu, but the wisdom of God itakusaidia katika maisha yako yote. Na anasema ya kwamba mstari wake ni wa 8. After kufanya hiyo mambo yote, kuna kitu moja nilisoma mahali hapa na nikaona ya kwamba kumbe kumtumainia Bwana kunaleta uponyaji katika mwili wa mwanadamu. Kumbe kuwa na wisdom ya Mungu anaweza kuponya mwili wako. Anasema verse 8 ya kwamba itakuwa afya mwilini pako. Bwana apewe sifa. Wewe ambaye ni mgonjwa mahali pale, matumaini yako iko wapi? Kwa sababu anasema ukimtumainia itakuwa
afya katika mwili wako. Bwana wetu apewe sifa. Hii ni njia moja ya kupokea uponyaji wa ugonjwa wa aina yeyote katika maisha yako, katika mwili wako. Bwana ataponya mwili wako kwa sababu you trust in him. Na anasema na mafuta mifupani mwako. Imagine Mungu ako na mafuta anaweka katika mifupa yako. Kuna mifupa ya watu wengi haina nguvu. Watu wengine hawawezi hata kutembea, hata kuinua miguu, hata kuinua mkono, kwa sababu mifupa haina nguvu. Na anasema ya kwamba ukimtumainia na ukimkiri katika njia zako, anasema ya kwamba ataweka mafuta katika mifupa yako. Bwana wetu ainuliwe sana. After that anasema ya kwamba ukishamaliza hiyo yote na kuonyesha zile baraka utapokea ukimtumainia Bwana, anasema after that muheshimu Bwana na mali yako yote na kwa maribuko ya mazao yako yote. Bwana wetu apewe sifa. Ndio uweze kubarikiwa. Verse 10 anasema ndipo ghala lako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Wewe ambaye unataka baraka, njia moja ya kubarikiwa, mtumainie Bwana, then muheshimu Bwana na mali yako na nguvu zako na mwili wako. Ghala zako zitajazwa kila kitu unataka katika dunia hii. Bwana wetu inwe sana. Haufai kuenda kuabudu Mungu mwingine ati ndio biashara yako iinuliwe, ati ndio ndoa yako isimame, ati ndio kazi yako ipanuke. Kile unahitaji ni kumtumainia Bwana. Kile unahitaji ni kuwa na hekima ya Bwana. Kiri Bwana katika maisha yako, alafu muheshimu na mali yako, ile mali Mungu amekupatia, kwa maana ni yeye anapatiana nguvu ya kutengeneza utajiri, not your might. Bwana wetu pewe sifa. Uondoe akili zako hapo, but it is only God who can give you the power to make any wealthy in this world. So trust in God and have faith in God, then muheshimu Bwana. Honor the Lord with thy substance and with the first fruit of thine increase. Wewe ambaye unaweka biashara mpya, unaaminia Mungu katika hii mwaka, kwa maana ni mwaka wa mavuno, ni mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa watu wa Mungu na Mungu wake, kwa sababu kuna kitu umeaminia Bwana katika mwaka huu. Unataka kuweka biashara, ndio hiyo biashara yako iweze kusimama. The first fruit utapokea katika hiyo biashara. Bwana wetu apewe sifa. Itoe kwa Mungu, nayo hiyo biashara itakuwa na afya na itasimama, haitaisha. Bwana wetu apewe sifa. Wakati unaona biashara, unaweka biashara, alafu unaona inaenda juu, inaenda chini, unaona kana kwamba inafilisika, kana kwamba inaisha, angalia wakati kile ulipokea cha kwanza katika hiyo biashara ulitoa kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Ndio Mungu aone ya kwamba unamheshimu. Kwa maana anasema na first fruit na mazao yako yote, ile kitu utapokea mahali pale, ile mazao utapokea mahali pale. Heshimu Bwana, mtolee Mungu wako. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako watafurika divai mpya. Bwana wetu apewe sifa. Tukisoma katika Proverb 28, Proverb the same book 28 and verse 26, inasema ya kwamba and verse 26, mwenye kujitumainia, so you can trust yourself, lakini isiwe ni mapenzi ya Mungu. Anasema mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga. Imagine when you trust in yourself, you become a fool. Bwana apewe sifa. Anasema mwenye kujitumainia, he that trusted in his own heart is a fool. Kwa nini Mungu anasema usitumainie moyo wako? Bwana wetu apewe sifa. Ukisoma Jeremiah, tukiwa na nafasi, tutasoma mahali pale, utaona ya kwamba moyo wa mwanadamu unakuaga na ugonjwa, na ile ugonjwa ni wakufisha mambo ndani ya moyo. That's why maandiko inasema
never trust in your own heart. Bwana apewe sifa. Anasema mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara. But who walk wisely, he shall be delivered. So ni vizuri katika dunia hii, let us walk wisely. Let us have wisdom in our heart. Never trust in your heart, you will become a fool. Bwana wetu pewe sifa. Kwa maana moyo wa mwanadamu unakuaga na ugonjwa, na ile ugonjwa ni wa kufisha mambo. Unaweza kuwa umefisha kitu ndani ya moyo, na ndio maandiko inasema, who knows the heart of a man? Only God searches the heart. Ndio unaona ya kwamba Mungu anaposhuka haangalii mwili wako vile umekaa, but anaangalia moyo. Anaangalia moyo. Ndio anasema nitumainie na moyo wako wote. Bwana apewe sifa. Jeremiah, nitakuonyesha hapo Jeremiah, kitabu ya Jeremiah 17. Jeremiah 17 and verse 5. Inasema hivi ya kwamba Bwana asema hivi, angalia laana mahali zinatokanga. Huwa tunasema ya kwamba laana zingine ati zinatoka kwa jamii, zinatoka kwa wazazi, zinatoka kwa nani, lakini kuna laana hapa tunaonyeshwa na Mungu. Inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ndio nimekwambia pale mwanzo in Proverb, never trust in any man. Bwana atukuzwe. Lakini kwa sababu ukimtumainia, ukitegemea mwanadamu yeyote katika dunia hii, anasema cursed be the man that trusted in a man. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Bwana apewe sifa. Wakati kama tuko na watu wako na shida nyingi sana. Wengine wanategemea wanasiasa, wengine wanategemea serikali. Bwana apewe sifa. Yaani tumeondoa matumaini yetu kwa Mungu aliyetuumba, ambaye ametupatia pumzi, tunapumua vizuri, ametupatia nguvu, tunatembea vizuri, tunaongea vizuri, tunainua mikono vizuri. Tunaondoa matumaini yetu kwa huyo Mungu. Hallelujah. Then tunaenda tunatumainia ama tunategemea mwanadamu akupatie unga, akupatie chakula, akupatie mavazi. Bwana apewe sifa. Lakini maandiko inasema hiyo ni laana tunajiletea. Ukiondoa matumaini yako kwa Mungu utajiletea laana. Ndio anasema hivyo, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Kuna watu wengine hawaamini Mungu, hata wengine wanasema hakuna Mungu na ni yeye amewaumba, hatujui wametoka wapi, lakini wanasema ati hakuna Mungu. Bwana wetu pewe sifa. Ile mambo iko katika dunia hii, na ndio nasema tunaishi nyakati za uovu, nyakati za shida sana, ya kwamba amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Ati yule anaweza kukuokoa, ati ni mtu fulani. Bwana wetu pewe sifa. Wacha nikwambie, ukishamtegemea Bwana, nikwambie jambo moja. Siku moja nilikuwa nimechelewa hata kulipa nyumba, na wakati nilikuwa nimefungua kanisa mwaka wa kwanza, nilikuwa na miezi kama 2, lakini nikachelewa kulipa nyumba. Nikashindwa sasa, nimeomba Mungu. Nikaanza kufikiria nani anaweza kunisaidia niweze kuondoa aibu hii kwa landlord. Bwana apewe sifa. Lakini nikaamka nikaomba, nikaona imefika 20 something, tarehe 20 something, sijalipa nyumba. Bwana atukuzwe. Lakini nikapigiwa simu na mtu mmoja akaniambia kwamba kuna watu wanataka kukuona kanisani, na nilikuwa nimeomba na nikaomba Mungu. Kama wewe haujawahi fika mahali pale, unaomba Mungu, funga landlord Masho asinione, ndio utoke asubuhi na mapema urudi huko jioni, kwa maana hamtaonana. Nilikuwa pale. Bwana wetu pewe sifa. Lakini wacha nikwambie, nilijaribu kujifisha. Nikienda tu kufungua geti nikamuona ndiye huyu, akanisalimia, akaniambia, na pale umesema aje? Nikamwambia nitakuletea jioni, lakini sijui nitatoa wapi. Nikiwa jiani nikapigiwa simu na nikaambiwa kuna watu wanataka kukuona kanisani. Mama moja kwa kanisa yetu, nilikuwa ninahubiri habari ya kufunguliwa, akasikia ndani ya moyo wake tukiwa kwa ibada, akasikia ndani yake Mungu akimwambia, enda uchukue pesa fulani, ukuja uitoe kwa madhabahu, utafunguliwa na jamii yako.
Mimi sikujua, nilikuwa naendelea tu na ibada. Lakini yule mama alienda nyumbani tukiwa kwa ibada, akaja na pesa akazitoa. Kumbe alienda akabarikiwa. Rafiki yake akaona maisha ya huyu dada imebadilika, akamuuliza, ulifanya nini ndio hii mambo iwe sawa katika maisha yako? Akamwambia, niliombewa na pasta na nikatoa kitu fulani. Washa nikuambie, yule mama aliletwa kanisani na si wa kanisa yetu. Bwana apewe sifa. Si wa kanisa yetu, aliletwa naye, akaja na familia yake, akaja na msichana wake. Na yule msichana alikuwa ameajiriwa na alikuwa amepanga atatoa first fruit yake. Alikaa naye miezi 2 bila kujua ni wapi atatoa. Hakusikia hata neema ya kutoa katika kanisani kwao. Lakini alikuja, yule msichana wake alikuwa na shida ya asima, alikuwa anatumia inhaler. So waliponiambia ya kwamba wamekuja niwaombe na watoe first fruit, washa nikuambie, nilichukua mafuta, the anointing, nikaombea yule msichana, nikamuombea, akatoa first fruit yake. Mama yake akasema ndugu yake alimupatia fungu la 10, amekaa naye miezi 2, hajui atapeleka wapi. Akasema Mungu amemwambia alete. Washa nikuambie mpendwa, ni vizuri kumtegemea Bwana, ni vizuri kumtumainia Bwana. Niliwaombea yule msichana, asima ikaisha, hakutumia inhaler from 2023 mpaka leo, hajawahi tumia hiyo inhaler. Bwana wetu pewe sifa. Nikamtumainia Bwana. Ilipofika jioni, mara yangu ya kwanza, nikashika 25,000 cash. Haleluya. Jioni nikaenda nikaambia landlord nimekuja. Alafu watoto wangu walikuwa wameishiwa na nilikuwa naona aibu sana. Lakini Mungu akanikumbuka. Trust in God and never trust in any man. Bwana apewe sifa. Mungu ako na njia zake za kubariki watu wake wanaomtumainia, kwa sababu ukimfanya mwanadamu awe kiga kwa maisha yako, ni kusema umeondoa Mungu katika maisha yako, katika njia zako. Na anasema ya kwamba na moyoni mwake amemuasha Bwana. Bwana atukuzwe. Njia moja ya kujua umeasha Mungu katika maisha yako. Unashindwa kwa nini? Unasikia hauna neema, hauna hii, hauna nguvu. Angalia tumaini lako liko wapi. Inasema ya kwamba ukishatumainia mwanadamu, moyoni mwako, number 1, umemuasha Mungu. Bwana wetu pewe sifa. Umeasha Mungu. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha umemuasha Mungu. Atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. So hata macho yako ya kiroho itafungika, kwa maana hautaona mema. Hata ikifanyika hautaona mema. Utakuwa ukiona ya kwamba ni wanadamu tu wamefanya, lakini ni Mungu amefanya. Lakini because umefungwa macho, kwa maana ulitegemea mwanadamu, hauwezi kuona mema katika dunia hii. Hata uliza watu wamekaa kanisani, umwambia kwamba umebarikiwa katika hii kanisa, atakwambia ya kwamba mimi sijawahi ona mema mahali hapa, hata sijui nini nafanyanga katika nyumba la Bwana. Lakini ukienda mkae naye chini, utaona tumaini lake liko wapi. Bwana apewe sifa. Utaona vile anategemea, anasema mwanadamu fulani nilienda nikakopa kitu fulani, hakunipatia. Ukaona moyo wake mahali iko kwa wanadamu, haiko kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Lazima ukose kuona mema katika dunia hii na katika nyumba la Bwana, bali atakaa jagwani palipo ukame. Ni watu wangapi wako jagwani siku ya leo kwa sababu ya kutumainia watu badala ya kutumainia Mungu? Inasema ya kwamba Psalms 125 and verse 1 inasema, for those who trust in God are like Mount Zion, they cannot be shaken. Hallelujah. Njia ingine ya kujua ya kwamba unaweza kusimama katika wokovu na katika imani, tumaini lako liko wapi? Kwa maana ukimtumainia Mungu atakupatia nguvu. You will never be shaken na mambo ya dunia hii. Mambo itakuja, usikia ya kwamba kuna ugumu na kuna uzito, unashindwa utafanya namna gani. But for those who trust in God, they are like Mount Zion, they cannot be shaken. Mawimbi yakikuja, mafuriko yakuje, maji ikufike katika kiuno ama kwa magoti, mashida ndio hii, you will never be shaken. Why? Because you trust in God. Bwana wetu apewe sifa.
You trust in God. Ni vyema mtu wa Mungu, wewe ambaye unatutazama, najua ya kwamba uko katika hali fulani, wakati kama huu kurudisha watoto shule, pengine hauna school fees haijatosha, mavazi ya watoto haijatosha, lakini unashindwa hii mambo itafika namna gani? Pengine haujapeleka mtoto hata shule. Nataka nikuambie siku ya leo, ondoa matumaini yako kwa wanadamu. Bwana apewe sifa. Lakini weka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu ainuliwe sana. Ukifanya vile, niliambia dada moja alikuwa anataka kuolewa, akanikamuliza ndani ya moyo wake ako na wanaume wangapi ameweka. Bwana apese, because alikuwa anasema nataka kuolewa na huyu na huyu na huyu, lakini anasikia kwamba hapana. Nikamwambia ndio Mungu aweze kukubariki na yule aliye wako, lazima ufute kila mtu ndani ya moyo wako, then moyo wako umtumainie Bwana, na ukimtumainia Bwana atakubariki na utaona mkono wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo Psalms 34 inasema hivi, Psalms 34 and verse 7 inasema, malaika wa Bwana hufanya kituo, the angels of God encamp loud unto them who trust in God. Hallelujah. Akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ukimtumainia Bwana na umuogope, Mungu anakupatia security. Bwana wetu apewe sifa. Usiwe na uoga, unatembea usiku, unatembea hata kwa njia mpaka unashindwa. Kwani niko na uoga kiasi gani? But when you trust in God, when you fear God, moyo wako uelekeze kwa Mungu, maandiko inasema atafanya malaika wake wafanye kituo katika maisha yako. Yaani utakuwa na security, na hakuna silaha itakupata, hakuna shetani itakupata. Bwana wetu inwe sana. Kwa sababu ukitegemea mwanadamu, yule unategemea anaweza kuwa na mashetani, na wewe uende mahali pale na upokee kile atakupatia, na haujui in the spirit nini ingine amekugawia katika hiyo kitu amekupatia. Ni vizuri watu wa Mungu, washeni tumtumainie Bwana, washeni tumtegemee Bwana katika dunia hii, kwa sababu ataashiria malaika wake na atawazungukia wamchao na kuwaokoa. Atakuokoa kwa shida yeyote katika dunia hii. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Atakuokoa, atakusimamisha, atapigania watoto wako, atapigania ndoa yako, atapigania maisha yako, atapigania huduma yako, hata kama kanisa na kama huduma. Let us trust in God. Bwana wetu apewe sifa. Ukimtumainia Bwana kwa hiyo huduma na kwa hiyo biashara, nataka nikuambie siku ya leo, kuna kitu Mungu ataenda kufanya katika maisha yako. Nimekuja hapa na nimetumwa na Bwana katika hii siku ya leo, ya kwamba muondoe matumaini kwa wanadamu, muondoe matumaini kwa vitu ya dunia. Hata wanawake wale mumeolewa, ondoa tumaini lako kwa mwanaume. That is a man, that is a human being. But weka tumaini kwa Mungu, na ukiweka tumaini kwa Mungu atabariki huyo mzee, atakuletea vitu hata kama haujamuuliza. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana ameniambia siku ya leo tuondoe matumaini kwa vitu ya dunia na kwa watu wa dunia, kwa wanadamu, tuweke tumaini kwake. Kwa maana amtegemeaye mwanadamu katika dunia hii amelaaniwa. Namba 2, amemuasha Mungu katika moyoni mwake. Bwana wetu apewe sifa. Ninajua ya kwamba umebarikiwa mahali popote ulipo siku ya leo. Na hili neno, najua neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Najua hili neno limekuwa baraka kwa mtu moja. Kuna mtu moja nimesaidia. Kuna mtu moja ataashana na kutegemea wanadamu na kutegemea mambo na miungu ya dunia hii. Haitakusaidia. Hiyo yote ni kazi ya mikono ya wanadamu. But there is God in heaven. When we trust in our God, hallelujah, ataashiria security, ataashiria baraka, ataashiria ushindi, ataashiria neema. Tutabarikiwa kuanzia siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Ningependa nikaweze kukuombea. Ni kwa sababu najua nimekunenea, na nitakuombea siku ya leo.
Wewe ambayo tegemeo lako lilikuwa mahali pengine, ulitoe, utegemee Mungu wako katika jina la Kristo Yesu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya neno la siku ya leo, neno la mwaka mpya, that we need to trust in you, oh God, ndio tuweze kubarikiwa, tuweze kuinuliwa. Tuko na mambo mengi na tuko na maono katika hii mwaka, but when we put our trust unto you, oh God, Bwana, utatenda maajabu, utatenda makubwa. Naombea kila nafsi, naombea kila moyo, naombea kila mtu siku ya leo amesikiza hili neno, ya kwamba tegemeo lake naomba liwe kwako, ili Bwana aweze kuona Mungu, aweze kukuona katika maisha yake, katika jina la Kristo Yesu. Ni kwa sababu tukikutegemea Bwana, utatenda maajabu. Uwabariki na uwatende mema na uwainue kiwango cha juu, na ukumbuke hata wale wagonjwa uwaponye Bwana. Wale bado hawajapeleka watoto shule, uwabariki Bwana. Wanapokutegemea, tenda muujiza katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini, amen. Sema amen mahali popote ulipo siku ya leo. Niseme ya kwamba kama vile nimekuambia, majina yangu naitwa Pastor Dohio na hudumu na CFF Church pale Gikabura. Ni wasalimu sana watu wa Gikabura na all our members wa CFF Church Gikabura. Nina wasalimu na mke wangu na watoto wangu, na siwezi sahau kusalimu my Reverend Lucy ambaye amenizaa, amenisaidia katika mambo ya kiroho, na msalimu mahali popote alipo katika jina la Kristo Yesu. Karibu sana. Ukitaka kunifikia, pengine unaweza taka kunifikia, namba yangu ya simu ni 0728 21 20 39, 0728 21 20 39. Ukipiga hiyo namba for direction, ukiwa area ya pale Gikabura ama Kikuyu ama maeneo yote, utanipata na hiyo namba na utabarikiwa na Bwana katika jina la Kristo Yesu. Mungu awabariki na Mungu awatende mema na azidi kuwainua. Amen. Amen. You are watching All Time TV. Let heaven fill your mind.